Umebakisha siku ngapi? Eh? Five days. Tuigie mwaka mpya. Okay, mathematics ya Bible. Mwaka umeisha? Bado, haujaisha. Tuko na vitu tunaweza tukapokea katikati ya sasa na 31st. Tuko na neema tunaweza tukapokea katikati ya sasa na 31st. Mwaka haujaisha? Mathematics ya Bible. One day in the presence of God is what? Equivalent to what? 1,000 days elsewhere. So we have how many days to the end of the year according to the mathematics ya Bible? How many days? 5,000 days. Nisho mutigeti ya molekie mwaka. Iyo nisho siya kuga mwaka ni mudhiru otige. Hatire mwaka mudhiru. Otigeti ya bere ya gayo, otigeti ya dhiko girishigana. Giri dha anone kiota ageona. In fact, no amukire gari ya wedaga, nyubeli ya wedaga, no amukire neema iri ya wedaga, maudumashi yomo the manene wedaga. According to mathematics ya Bible. Lakini kuna watu ambao they are believers, mare kiria mweli wa onofeba. Ni maugira liu, nui mweli ni mwaka ni odhirire. Mare kiria mwaka wa onofeba. Mwaka ni odhirire. Mwaka umeisha. Walimaliza hivyo. Hallelujah. Nimekuja niwarudishe ili watu wengine hapa we renew the covenant of serving God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. We renew the covenant of serving God. Mpaka dakika ya mwisho. Ile utasikia tukisema second zikiwa zimebakia tano. Nisema 5, 4, 1. Watu washagirie. Ukoro bado na watu gatira gai. Hii ya kujoga unasikia ya kwamba direda kanitha. Dieda maudu makanitha, dieda maudu magai. Niguwa mulango, iyo diyo mulango huwa unafuguka. Shetani anaanza kutugonga. Na niposa unaona, maajali ni mengi sana. Towards the end of the year. Vifo, ni nyingi sana towards the end of the year. Kuliko January. Kwa sababu January everybody is vigilant. January everybody is watchful. January everybody is alert. Hala nukitemba nukuenda April, everybody is alert. Hata vile ambavyo wanakanyanga, discernment iko high, mwenyuge. Hivyo, inashika mpaka binguni. Lakini tukikuja, tukiteremuka hivyo. Unaona ya kwamba watu wengi wamerudisha hiyo elio. Yao imerudi chini. Unaona ile elio ya radio ilikuwa inafinywa, inarudisha chini. Wakati ya utaki kutumia radio. Ni hivyo watu wengi wa Kristo huwa wanafanya. Disemba ya Gikinya. Elio wameifinya, imerudi. Imerudi. Kwa hivyo hachiki kitu. Kwa hivyo watu wengi wanaibiwa vitu. Ni wakati huwa Disemba. Towards the end of the year. Kwa sababu sasa, wako free. Wanasikia hii kitu yende, wamecho.